Jue historia ya eneo la Kisutu jijini Dar es Salaam. Mwandaaji ni Alhaji Abdalla Tambaza. Msimuliaji ni mimi Leonard Mwantende. Zamani hizo sehemu hiyo ilisheheni nyumba za Kiswahili za miti na udongo na juu makuti ya minazi. Ni chache tu ya nyumba hizo ndizo zilizokuwa na umeme na huduma ya maji. Maji ilikuwa ni ya kununua kwa mzega mzega wachuuzi wa maji. Eneo hilo la Kisutu lilijulikana kama Kisutu kwa Jamal Ismail Muhindi, aliyekuwa na biashara za aina nyingi yakiwamo maduka na mabasi ya kusafirisha abiria nje ya Dar es Salaam, akisaidiana na wanawi. Pamoja na Jamal Ismail zilikuwepo biashara nyingine za maduka zikiendeshwa na Wahindi Mabaniani, Rambai Patel, Jadu na Mohamed Abed. Hawa pia walikuwa maarufu kwa maduka ya vyakula. Kisutu wakati huo haikuwa na Mwafrika aliyemiliki biashara ya duka. Kwa safari za kwenda kwenye miji kama Bagamoyo, Kibaha, Msata, Rufiji, Kisarawe na kwingineko, mabasi ya Jamal Ismail ndio yaliyokuwa tegemeo kwa wakazi wa Mzizima siku hizo, na stendi kubwa ilikuwa ni pale Mwembetogwa, sasa Faya. Babu yangu mzaa baba Salehe bin Abdalla Tambaza Zarara wa Shomvilali alikuwa na shamba kubwa sana maeneo ya Upanga ambayo imepakana na eneo la Kisutu, wakishirikiana na kakake mkubwa mzee Kidato bin Abdalla Tambaza. Mwaka wa 1947 hivi watawala wa Kiingereza waliamua kuwatoa maeneo hayo babu zangu ili eneo hilo la Upanga yawe makazi ya Wahindi, raia wenye daraja la juu kuliko watu weusi. Ni ubaguzi wa kishenzi kabisa wakoloni wali walitufanyia. Kufuatia kadhia hiyo, babu hakuwa na jinsi, alihamia shambani kwake Mabibo, lakini aliwanunulia wanawe ambao wakati huo walishafikia umri wa utu uzima nyumba za kuishi pale Kisutu. Nyumba hizo mbili zilikuwa kwenye barabara moja iliyojulikana kama Wadigo Street. Kwa hiyo nilipozaliwa mimi mwaka wa 1948, niliwakuta baba zangu wale wakiishi pamoja kwenye nyumba hizo wakiwa watumishi kwenye ofisi mbalimbali za serikali ya kikoloni ya Kiingereza. Eneo hilo la Kisutu lilikuwa na barabara mbili tu kubwa, moja ni hiyo Wadigo Street na nyingine ni Selous Street ambayo ilikuwa imepakana na makaburi maarufu ya Kisutu. Barabara hiyo imeitwa Wadigo Street kwa sababu ni mtaa ambao wakazi wake wengi ni wa kabila la Kidigo, kabila ambalo wengi wa watu wake ndio waliokuwa wakiishi Kisutu pamoja na wenyeji wa Mashomvi. Makabila mengine kama Wachaga, Wapare, Wanyakyusa hawakuwapo siku hizo, si tu hapo Kisutu, lakini walikuwa ni wachache sana hapa mjini. Hata maeneo mengine wale waliokuwapo basi walikuwa wakiishi kwenye kota za serikali, maana wengi walikuja kufanya kazi za kiofisi serikalini. Miongoni mwa wazee wa Kidigo waliokuwa wenyeji na maarufu pale Kisutu ni mzee Salum Mboga maarufu Mdigo. Huyu alikuwa mpigaji taarabu mashuhuri katika bendi ya Egyptian Musical Club, akipiga ala ya violin kwa madaha mno. Mzee Mdigo pia alikuwa mwimbaji mashuhuri wa nyimbo za Kihindi, akiimba kwa lafudhi ile ile ya Kihindi, nyimbo za Lata, Mengshek, Raji Kapoor na Ravi Shankar na nyinginezo. Ilikuwa burudani tosha kumsikiliza mzee Mdigo akiimba Kihindi za mazile. Wadigo wengine ambao walioa na kuuliana na wenyeji siku hizo ni pamoja na mzee Mwinyi Bohari Kijogoo, mzee Mwinyi Kombo na mzee Zibe Kidasi. Zibe aliyekuwa na bendi yake maarufu kama Ben Bati iliyokuwa ikipiga kwenye sherehe za kusindikiza maharusi. Zibe Kidasi alikuwa mpiga tarumbeta asiye na mpinzani hapa mjini siku hizo. Mwandaaji ni Alhaji Abdalla Tambaza. Simuliaji ni mimi Leonard Mwantende. Instagram Leonard_Mwantende na Facebook Leonard Mwantende.